Na mtazamaji, tunaendelea na mazungumzo yetu hapo nikiwa na katibu wa chama cha UDA. Kabla ni wape wananchi nafasi pia na watuambie maoni yao, hakuna kitu ambacho likuwa kinazungumziwa wakati wa campaign kama vile akiwa mwaniaji wakati huo na mzungumzia Daktari William Samoei Ruto kabla awe rais, umuhimu wa kuheshimu sheria na umuhimu wa kuheshimu katiba yetu ya Kenya. Na baadaye alipokula kiapo, alivyoapishwa, pia akasisitiza kwamba alivyoshika kitabu kitakatifu kwamba ataliongoza taifa hili la Kenya kwa mujibu wa katiba yetu ya Kenya na pia akifuata mwongozo wa sheria zilizopo hapa nchini Kenya. Leo hii tunakumbuka kwamba mwaka 2020 alifanya lile ambalo umefanywa wewe wakati wa Rais Uhuru Muigai Kenyatta, wakati wake mtata General Mohamed Badi ili akae katika baraza la mawaziri. Mwaka 2021 mahakama ikatengua uamuzi huo kwamba ile alifai. Wewe mwenyewe kama Cleophas Malala, hata kama imetolewa hii order na rais ambaye ndio party leader wako, lakini kiukweli unajuazi kwamba kisheria hili halifai. Mbona bado uende katika vikao vya baraza la mawaziri? Rafael Tuju alikuwa anakaa wapi? Na alikuwa anafanya kazi gani? So kwa hiyo nauliza tu swali, Rashid Rafael Tuju alikuwa unajua Badi, General Badi yako wa Secretary General. General Badi alikuwa mwanajeshi. Mimi nauliza Rafael Tuju alikuwa Secretary General? Alikuwa ndio nasema kidogo tu na alikuwa anakaa kwa baraza la mawaziri. Ndio nasema ndio amala. Katiba yetu ya Kenya. Ndio kidogo tu. Nauliza tu alikuwa anakaa. Yeye alikuwa anakaa. Bas. Lakini tuje kwa so na kukaa pale, sijasema kwamba sio wizara. Sikiza kidogo tu. Bwana Cleophas Malala, wewe pia unakaa kama alivokaa. Yeah. Swali nasema, yeah. Kukaa kwake na kukaa wewe ni sawa kisheria? Unajua sheria is interpretation. Na unajua judiciary is a very independent institution. Ambaye inafaa interpret. Na jambo hilo niliona Wakenya wengine walienda kotini. Tunangoja mwelekeo wa judiciary. Kwa sababu sheria unajua ni we are a growing a democracy. Na labda uteuzi huo uta inform kwamba in future tunaweza badilisha sheria hivi. Judiciary can advise. So ni kitu ambacho we are a growing democracy. Mumeona kuna democracies kama America ambazo zilianza kuunda sheria 400 years ago. Sisi tuko katika hiyo njia. Na labda itaimiza, kwa sababu unajua saa zingine kutafautisha siasa na administration ndio imefanya kwamba miaka nenda miaka rudi watu wanadanganya watu. Wanasema sisi tuna campaign, tutaleta hii na hii na hii. Wakifika pale ndani, wanaachana na hiyo chama, wanatafuta, wanaenda biashara ingine. So labda hii itakuwa mwanzo wa kuleta mfumo mpya wakakisha kwamba vyama vimeheshimika. Tuko na watu wako na vyama za briefcase. Mtu hata ana ofisi, ako na chama, anatafuta chama, anapata viongozi wawili watatu. The party does not stand for anything. And therefore, it is important that tuwe na vyama ambazo zimejengwa na misingi ambazo zimejengwa na manifesto na beliefs, ideologies fulani. And that is what Rais William Ruto is trying to build as a party. And therefore, mimi, leo hii, Rais akiniambia leo. Sikiza kidogo. Rais akiniambia leo kwamba Malala, sasa wewe nataka uende kuwe sub-chief, assistant chief kule nyumbani. Mimi nitajitolea na nile nifanye kazi ya assistant chief. Kwa sababu Rais ako na hekima yake ya kutekeleza mambo yake. Na tuko na uongozi wetu. So maneno ya kusema kwamba sheria ama katiba ni watu wengine wanafanya kazi ya kufanya nini, kuinterpret. Asante sana. Kuna swali moja, maana ukiangalia yule alikuwa waziri bila majukumu. Naam. Kama unakumbuka wakati wa Rafael Tuju alikuwa waziri bila majukumu. Naam. Wakati huo ndio kwa mjadala wake. Wewe unakaa pale ndani. Na jambo utaniwia radhi, sitaondoka hapo. Unataka niondoke, lakini sitaondoka hapo haraka. Uko pale ndani, umesema kwamba unaangalia utendakazi wa mawaziri watakaoteleza, uwarekebishe warudi kwa njia. Naam. Na yeye Musalia Mudavadi ana majukumu mawili. Naam. Mbali na kwamba ni waziri, swala yetu again, pia vile vile ilo mbona alizungumzia wewe ni moja wapo ya jukumu lake. Sasa je, wewe majukumu yako yanakuwa ya. Sasa ile mambo unasema ni kwamba labda tuko na gap katika sheria. Tuko na kitu inaitwa lacuna. Na you are raising a very important issue ambazo wakati tuta labda fikiria kugeuza sheria iweze fit hii situation, tutakuita ufanye public participation. Maoni yako haya ni maoni mazuri sana. Na tunakaribisha Wakenya walete maoni kadha wa kadha so that tuhakikishe kwamba the eventual law that we shall have will ensure that we institutionalize political parties.
So maoni ni sawa, tena mkenya mwingine atoe maoni ingine, mwingine atoe maoni ingine, sisi tutoe ingine. Alafu by the end of the day, maoni yetu yote itawekwa pale pamoja. So kwa sasa hivi, these are process, an ongoing process of doing legislations. Utapata kuna legislation moja tunaandika leo hapa, kumbe ina affect legislation ingine ambayo ilipitishwa pale. And therefore the process of aligning and having a strong, a synchronized legislative framework of a country mm-hmm. is a process that cannot be done within a year. So it is a concern ambayo ume raise na wakati itakuwa na public participation. Na sasa kama ni hivi nitarudia kwao. Wewe ni katibu wa chama. Naam. Na unajua sheria. Naam. Na unaheshimu sheria. Naam. Na hata kama tunakwenda katika executive order iliyotolewa na rais, unajua wazi kwamba uko pale kinyume cha sheria. Mimi sijui wewe ndo unasema. Mimi sijui wewe ndo unasema. Mimi sijaelewa ile ambayo anasema. Ndio maana nasema kwamba je. You know Rashid. So na unajua tu kwamba unajaribu tofauti. Nieleze nasemaje wewe kama Clofas utataka kuambia Wakenya kwamba utakaa pale uache anaoendelea mahakamani yaendelee. Mahakama itakavyoamua ndivyo utakachokifanya, lakini kwa sasa hivi utatimiza yale maagizo uliyopewa na Rais Daktari William Samoei Ruto. Nataka kupata uhakika kwamba mtu akikuona katika hivyo vikao ajue kwamba unafuata maagizo. Rashid. Awezi ni shurutisha to challenge the wisdom of my party leader. Mimi nitafanya kazi chini ya hekima. Leo rais akiniambia sasa Malala wewe, sasa uwezi kaa hapa, sasa utakaa hapa. Hata sitauliza. Mimi ni mtu ambaye nimefunzwa kuheshimu uongozi. So ile maneno najaribu kufanya hawezi faulu. Sababu mimi ninaheshimu uongozi wa rais. Naheshimu wisdom ya rais. So if in his wisdom, I'm only secretary general wangu inafaa kuwe karibu na mimi, afanye mambo yake. Hiyo ni wisdom ya rais. So you want me to challenge the wisdom of my boss? Na mtazamaji, toka tuelekee kwake Enoch Musui ambaye atakuwa kuchangia katika mada ambayo inaendelea tukiangalia masuala ya chama cha UDA na utawala, alafu baadaye tukija pia Clofas Malala atakuwa anachangia kuhusiana na masuala ya kitaifa ambayo amekuwa akiendelea pwani kule na mengineo ambao tunayasubiri yafanyike katika majengo ya bunge. Enoch Musui. Naam Rashid, asante sana kutoka studio. Huku cheche za maneno zikionekana zikitoka kwa viongozi wa chama tawala cha UDA, na katika mada ya leo leo tunaungana na wananchi kutoka hapa eneo la Machakos watuelezee hisia zao na wanaona kuhusu chama tawala cha UDA. Karibu, nuanze na majina na utuelezee maoni yako, angalia huko kwa majina. Kwa majina naitwa Robert na mimi ni mkaaji wa Machakos. Kulingana na situation ya UDA ndio tulichagua. Kwanza mimi nilikuwa kwanza kuipigia kura ambaye alikuwa ametuelezea kuhusu asla, na tukafikiria sisi mahasla tutavuka katika hii maisha, na hatimaye hivi mambo imekuwa si mazuri sana, kwa sababu sisi kwanza mahasla pande yetu tunaumia sana kama vinyo sayo napandisha uchumi na zoro inaendelea tu kuboromoka. Yaani mambo si mazuri sana. So ningependa serikali iweze kuangalia sisi ma youth ili tuweze kufaidika katika maisha yetu na maisha wale wengine nyuma yetu wanatufuata. At least waweze kutujengea msingi imara kama masuala sisi. Yeah. Na asante Rashid Ocha, tusikie mwananchi mwingine kutoka Machakos atupe hisia zake. Anza na majina. Kwa majina ni Moses, nimetoka Machakos town. Na kwa maoni yangu niko na maswali mingi sana kwa serikali ya UDA. Cha kwanza ni kwa nini rais utatuangalia kama wanaofunza mashule kama walimu wa JSS kusema atuende shule juu wamekosa malipo? Cha pili, madaktari wanagoma, na wakigoma tunapoteza maisha ya watu wengi. Na cha tatu, ukiangalia uchumi venye unatukimbiza, unapata yule mwananchi wa tabaka la chini kabisa hata aweza kufikia maisha yote ya kusema najiweza ama anaweza fika kiwango fulani. Naomba kwa heshima yote tungelishuka hapa chini sisi sote tuzungumzane na tufikie mahali pa kusema kwa hii tutatatua kwa hili. Kwa mgomo wa madaktari, kujeni tuongee, kujeni tukutane. Kwa nini? Hata kama hamna pesa, mambo ni kuongea, mambo ni kukubaliana na mambo ni kutimilisha. Asante sana. Naam, hizo ni hisia na maoni kutoka kwa wananchi kutoka kaunti ya Machakos ambao wengi wao wasema
kama chama tawala na cha ASLAS wao wamefinyiliwa na wanaomba mambo itengenezwe ndio inchi endelee vizuri. Nikiripotia runinga ya Citizen, mimi ni Enoch Musui. Wacha tuelekee pande ya Kajiado na pande zingine katika nchi yetu ya Kenya, tusikie wananchi wana yapi ya kusema. Nama shukuran sana, bila shaka tunakujia moja kwa moja kutoka eneo la Kimana, hapa ni Kajiado Kusini. Na kama ulivyosema, kumekuwa na malumbano ndani ya chama cha UDA ambapo hapo jana baadhi ya viongozi akiwemo katibu mkuu Clevas Malala wameweka wazi kwamba kuna haja ya wale viongozi ambao wanalumbana kusitisha yale malumbano. Ni swala ambalo limeibua hisia mseto kote nchini na pia wananchi kutoka hapa pia wanala kusema. Hebu tuwasikilize. Tuliwachagua tukiwa na matarajio makubwa kama wa Kenya ya kwamba watakuja kutufanyia kazi. Lakini mambo yale tuliyaona tangu jana na wiki iliyopita haikutufurahisha kabisa. Kwa sababu wakianza kulumbana saa hizi bado ni mapema sana. Mambo ya maendeleo haitakuwa. Na mnaona ile changamoto, zile changamoto siko saa hizi katika nchi yetu ya Kenya. Na wakianza kulumbana saa hizi, wakianza kulumbana saa hii bado ni mapema sana. Hizo changamoto bado tutaendelea tu kusifanyaje kusiona. Kwa hivyo mimi naomba sana Mheshimiwa Rais na naibu wako Rigiji, tafadhali mwalete wa Kenya pamoja. Wachaneni malumbano. Wale yale mambo tuliona jana kwa Secretary General akiongea akisema hawa watu wanafaa ku face disciplinary board, wanafaa ku face, wanafaa kuletwa pamoja waongeleshwe ili waachane na wachane na malumbano. Ninajua lazima msosano iko, lakini tungekaa chini tungetatua kama wazee, kama wananchi wa Kenya, hasa chama ya UDA, tusilete aibu. Maana aibu ni mbaya mbele ya watu, kama msusano jana vile tumeona anagombana mbele ya watu hasarani. Hiyo sio picha mzuri, ili tukasirisha sana. Na hiyo tunaomba kwamba ikiwezekana, kama tuna shida, maana tuko nayo shida, hakosekani na changamoto mingi, lakini tungetatua kabla ama kusuia, badala mambo sosana mbele ya watu kwa fisiana viongozi, hiyo haitalete shangwe. Wakati wakati hao viongozi wanaleta tashwishi zao, sisi wenye ndani ya mashinani tunaumia, sababu ya kwamba unapochagua kiongozi hakika ya kwamba anatoka kwa Mungu, kiongozi unafaa kumchagua naye pia akutende kazi njema. So tunaomba tushikamane mshikamano mzuri kuanzia juu mpaka chini. Viongozi wetu tunaomba tafadhali msiwe na malumbano, maana ya kwamba mkilumbana sisi wananchi ndio sisi tunaangamia. Tuna matumaini makubwa sana, bado kuna wakati, lakini tunawapatia onyo mjue kwamba sisi juzi ndio tumetoka kwa mafuriko, ndio tumetoka kwa mashida mengi. Sisi tuna shida ya pesa mfukoni, sisi tuna shida ya chakula, hatuna chochote. Huko juu mnaanza kuzozana. Hatuna furaha kamwe na hatufurahi hii maneno. Rais wetu, ingilia kati, ushikanishe inji, tuendelee kuwa kitu kimoja, na mafanikio na baraka utapata kutoka kwa wananchi. Nama umesikia hisia mseto kutoka kwa wananchi wa hapa Kimana, na kama ulivyowasikia wanasema kuna haja ya chama cha UDA hasa kupitia viongozi wake waweze kutekeleza zile ahadi ambazo waliahidi wananchi badala ya kulumbana, ikizingatiwa kuwa matarajio kwa wananchi bado ni mengi, bado ni chungu nzima. Kwa hivyo kuna haja ya wale viongozi kuketi chini na kuhakikisha kwamba wanatekeleza zile ahadi ambazo waliweza kuahidi wananchi. Kutoka hapa Rashid, mimi naitwa Robert Masai. Na hapa nilipo, nipo katika mji wa Kisii ambapo nimefika hapa kutangamana na wakazi wa mji huu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika chama cha UDA. Hisia zao ni zipi? Tumekuwa tukiona viongozi wakirushiana cheche za maneno. Nataka tulipate hisia za wakazi wa kaunti hii ya Kisii kuhusiana na kile ambacho wanaona kushuhudia kila kukicha. Nataka tukuanza na huyu bwana hapa. Kumekuwa na mgogoro katika chama cha UDA. Wewe kama Mkenya, wewe kama mkazi wa kaunti ya Kisii, hisia zako ni zipi na ungependa nini labda ifanyike? Kwa majina naitwa Brian Mboke. Kwa shida ya chama ya UDA ni juu najua wameanza mapema hii vita, na saa hii tunaona Central imeanza kuwa na milengo tofauti. So mimi kitu ningeomba bwana Deputy President na President wakae chini, juu wao walitoka chama moja.
wasikubali watu wakuje kuingilia chama cha UDA, waanze kusambaratisha hiyo chama. Na Mr. Deputy President, ningemuomba aende akalishe watu wa Mlima, wakae chini waongee kama watu wanatoka region moja. Hiyo ndio ningependa kuambia na Marara, na yeye ni mkubwa wa hiyo chama, na wewe umpe heshima. Asante. Wacha tupate hisia za wengine hapa. Wewe kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika chama cha kitaifa cha UDA, wewe hisia zako ni zipi kama mpiga kura na kama Mkenya? Kwa majina ni Evans Mogute. Mimi naona hii shida iko kwa chama ya UDA. Ruto anaanza kutimiza mambo yake, sababu Ruto ni dikteta. Kitu ya kwanza, ameanza kufanya kitu inaitwa divide and rule, na amepea Marara kazi awawanye chama ndio wengine wakasirika watoroke. Hiyo ni chamba la kwanza watu wa Mlima wanafaa kuangalia. Na Ruto ameleta papa, Ruto ameleta Mudavadi. Watu wa Mlima wasipoangalia watawawanywa, na wanajua wao ndio wako na financial muscle, wako na numbers ya kusimamisha mtu na ashinde uchaguzi wa 2027. Kwa hivyo ameanza kuwawanya watu wa Mlima. Tukiangalia watu wa Mlima wasiposimama vizuri, wasimame nyuma ya Deputy President Gachagua, wao ndio wataumia, sababu wao ndio wako kwa biashara, uchumi yao itaharibika, na mwishowe watakuja kwa wawanya ndio Ruto apate nafasi ya hii mambo yake ya divide and rule. Asante. Asante sana. Ni hisia zake. Nataka tu nipate mwingine pia hapa, tuambie unaitwa nani, wewe unazungumziaje kuhusu kile ambacho kinaendelea katika chama cha UDA? Naam, kwa majina ni Okumu Wilfred, mkaji wa Kisii. Naona kama serikali hii kusambaratika ni vema. Juu mambo na Ruto kuchitenga ni vizuri, na Gachagua chitenge. Ndio Mlima wakae na msimamo wao peke yao, na Gachagua akae na yake. Ndio tupate mwelekeo wa Kenya. Kama si hivyo, hatuoni kama Kenya itasimama. Asante. Aha, maoni mwingine? Kuja. Toma. Karibu. Kuja basi. Tuambie unaitwa nani alafu maoni yako ni hapa. Asante. Kwa majina naitwa Kevin Mwagia Nyega. Kwangu mimi kile ninaweza sema, hii mambo si mzuri vile. Sababu kulingana na Mount Kenya inaonekana kuna mvutano hapa na pale. Kitu tu naweza sema, umoja iendelee Kenya. Kama ni ndugu Uhuru akuje waongeleshane na kijana mwenzake, sababu wameshamuita kijana yao, wacha waongeleshane, Kenya iendelee, mambo iendelee sawa sawa. Kwa majina naitwa Roger Sokari, mimi ni mkazi wa Kisii. Maoni yangu ni kwamba mfutano ulioko sasa ni mfutano ambao hauna mwelekeo. Sasa hizi tungeona mfutano wa kujenga uchumi wa Kenya, kwa sababu uchumi wa Kenya umesorota vile tuko namna hii. Uchumi hauna maendeleo. Kwa hivyo Gachagua na president wajaribu kuangalia na wasijaribu kugawanya wa Kenya. Asanteni. Asante sana. Mimi naitwa Frederick. Chendeza sema ni kwamba historia ya Kenya ni kujirepeat. History repeats itself. Kenya ni ile ile moja. Chenye likuwa tunaona hapo nyuma ndio kinaendelea tu. Kwa hivyo hakuna kitu mgeni ati Mount Kenya wanakuwa divided ama nini. Hakuna kitu kama hiyo, ni siasa nyingine ya kawaida. Kenya wa Kenya tumezoea. Kama ni umaskini wetu tumezoea. Kama ni siasa mbaya tumezoea. Kama ni kudanganya tumezoea. Kama ni corruption, tuko hapo hapo. Na je, nini ambacho labda inapaswa kufanywa ili kusimamisha mgawanyiko ambao labda huenda ukadhihirika? Hii hatuna haja na Mount Kenya kuwa divided ama nini. Sababu kama ni viongozi kupigana kawaida, wamekuwa wakipigana. Hii sio mara ya kwanza. Uhuru alipigana na Ruto akiwa nini. Kwa hivyo ni kama ni trend, ni kitu ya nyayiko. Hakuna haja tunasema ati iwezi tu affect sisi. Chenye tu affect ni ile ile moja. Sasa tunasoma gazeti, oh, kuna 10 billion imepotea, kuna pesa fulani sijui inapotea aje. Tumezoea vitu kama hizo. Kwa hivyo tu hustle sio wenyewe, tufanye kazi yetu tu. Hao wengine tuwashie panda yao. Asante sana. Naam, ulivyosikia hapo ni hisia mseto tu kutoka kwa wakazi wa kaunti hii ya Kisii, wakisema kwamba ni masuala ambayo wamekuwa wakiyaona katika ulingo wa siasa, na ulivyosikia wametoa maoni ama hisia mseto tu kutoka kwa wale ambao wanatoka katika mji huu wa Kisii. Hebu nataka niwapeleka katika akaunti ya Taita Taveta, niko mwanahabari mwenzangu Keith Simiyu. Wacha tusikie wakazi wa Taita Taveta wanazungumziaje kuhusu mada yetu kuu siku ya leo. Keith, iwapo unanisikia, kazi kwako.
Hali ya tumbo joto imezidi kutokota baina ya viongozi ndani ya chama cha UDA, hatua ambayo iliyompelekea katibu mkuu wa chama hicho Cleophas Malala kuweza kutoa onyo kali kwa baadhi ya viongozi hawa ndani ya chama hicho kupitia barua. Na hii leo nimeweza kutangamana eneo hili la Voi na baadhi ya viongozi na wanachama wa UDA waweze tukunieleza maoni yao kuhusiana na vuta ni kuvute hii ndani ya chama hicho. Hakuna chama ambao haina mikwaruzano. Vile vile mikwaruzano pia inajenga chama. Na ukiangalia pia vile yule kiongozi wetu SG Malala ameambia wale viongozi ambao wameshikwa kuwa na bendera kwa magari zao ya kwamba wasijihusishe na siasa. Mimi pia ningependa pia kusema ya kwamba pia haifai ukiwa umepewa kazi ya kutumikia mwananchi ujiingize katika siasa. Ni vyema utoe kofia ya kutumikia mwananchi, uvae kofia ya kisiasa ili upige debe ya kisiasa. Vile vile pia nimeona pia headquarter haijaweka wazi ya kwamba mtu gani anafaa kwenda kwa debe kugombania ama mtu gani anafaa kwenda kuwania nafasi, kwa sababu tumeona amepea nafasi wale board members waweze kuomba nafasi za chama. So pia hawa wengine pia wenye wamechaguliwa pia na wananchi, wao pia wana ari ya kutaka kuchaguliwa. Kwa hivyo pia naona kuna mkanganyiko kidogo katika katiba ya yetu ya chama. Waeke wazi kama uko na nafasi umepewa ya kutumikia mwananchi, kaa kando, pea hii nafasi ya wale wengine ambao hawajafanya nini, hawajachaguliwa na wananchi kusavu chama cha UDA. Kwangu mimi naona si sawa, kwa sababu wale ni wanachama na wana haki ya kuzungumza mawazo yao. Labda hizo nafasi kuwania ndipo ambapo hao ma CS hawatakani kuwania, lakini kutoa maoni yao naona ya kwamba ni sawa. Na tena pia chama cha UDA ni chama chenye uhuru, ya kwamba kila mtu ana freedom ya kuzungumza mawazo yake. Na nafikiri jana nilikuwa naangalia, nilimwangalia CS wa defense akizungumza na akasema ni kawaida, ni mgongano ambaye ni ya kawaida. Ndio hisia mseto kutoka kwa wanachama hao pamoja na viongozi hao wa chama cha UDA tawi la Taita Taveta, ambao wanasisitiza kwamba kuna umuhimu wa uwiano miongoni mwa viongozi hawa ili mradi tu kutafuta suluhu ya kudumu kutokana na migogoro hii, na wameweza kusisitiza kwamba itasaidia pakubwa kuweza kuona kwamba serikali yake William Ruto inaweza kuleta maendeleo kote nchini kupitia chama tawala cha UDA. Nikipitia runinga Citizen kutoka eneo hili la Voi, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Keith Semeo. Rashid Abdalla, fataki za mapema zimezidi kutikisa na kurindima katika chama tawala cha UDA. Juma lililopita tukio na majibizano, malumbano makali, kiongozi yupi anamwegemea nani kati yake Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua, na malumbano haya yote yakiashiria kumlenga naibu Rais Rigathi Gachagua na akijitetea akisema hao wale wanaomtupia cheche wanapaswa kukoma. Hapo jana pia tumemwona katibu mkuu wa chama tawala cha UDA Cleophas Malala aliporejea kutoka Uchina, pindi tu aliporejea akaweza kuwaonya wale viongozi wanaomkosea heshima naibu Rais Rigathi Gachagua. Je, malumbano haya yote mapema, fataki hizi zinamaanisha nini? Tunasema na wakazi, malumbano haya ya chama cha UDA wewe binafsi unayazungumziaje? Kwa majina naitwa Ben Dickson, mimi ni mkazi wa Samburu. Ninapoona hiyo picha ambayo inajileta kwa viongozi waanza kulumbana mapema, inanipeleka hapo nyuma wakati ambayo ile serikali ambayo ilikuwa ilipoanza hivyo tu, ni kama ni kitu inajirudia, kwa sababu sasa ni kama imekuwa ni kama mtindo ama imekuwa mambo ambayo inajirudia sana. So mimi nataka tu kusema ya kwamba kishida ambayo inatokea mapema hivi inatuweka kama sisi wa Kenya, inatuweka katika hali ya wasiwasi, kwa sababu tulikuwa tunatarajia sana hii waungane na walisema ya kwamba wako pamoja, hakuna kitu na watingiza, lakini unajikuta kwamba baada ya muda kidogo hata tamaa haijaisha wanaanza kulumbana. Kuna tarehe gani tukishuhudia malumbano kama haya kwa chama tawala? Kwa majina mimi naitwa Robert, mkazi wa Samburu. Kusema kweli hiyo malumbano inarudisha nchi nyuma, ina kumesha hata kasi ya rais, na tunaomba viongozi wetu wa chama cha tawala cha UDA at least wasikisane, waweze kumsaidia rais na kumwezesha kwa shughuli mingi. Kama hapa Samburu sisi tuko na shida ya vita na tuna matarajio mengi kwamba serikali na viongozi wetu watatatua. Ni vyema katibu mkuu wa chama hata hangetoa barua kutumia nini, hangetoa onyo kutumia barua. Kila ambacho angefanya yeye pamoja na kinara ambaye ni rais wa Kenya, wangewaita viongozi wote wa UDA Kenya nzima, hata sio wale ambao wanazozana kwa sasa. Manake usipojenga usipoziba ufa utajenga ukuta. Angewaleta pamoja awaketishe, kuleta maridhiano
kisha baadaye wakaanze upya, manake wa Kenya sasa hivi wanataka maendeleo na sio cheche za maneno. Yale ambayo yalitukia nyakati zile lazima yajirudia tu, kwa sababu wale walikuwa katika ile serikali iliyopita ndio hawa wako katika serikali hii. So ile nyungu ambayo walipika nyakati zile ndio watapakua wakati huu. Kwa hivyo marumbano yataendelea na tungoje mabaya zaidi. Wacha haya, hii ni kidogo. Bado tutaendelea kupata mengine, kwa sababu hawa ni wale wale tu. Kofia tu ndio walibadilisha. Hapo jana tumemwona katibu mkuu wa chama hichi Cleophas Malala alipoonya wale wabunge ambao wanakiuka sera na za chama hicho, akisema kwamba watakuwa wanachukulia hatua za kinidhamu. Tumeona wamejitokeza kimasomaso na kumjibu katibu Cleophas Malala, tukimwona mbunge wa Kapsaret Oscar Sudi na gavana wa Nyeri Mtai Kahiga naye akisema kwamba ni wakati mwafaka wa Cleophas Malala kubanduka mamlakani, kwani hawana imani naye na katika uchaguzi ujao watakuwa na mngatua. Je, ni hali ambayo ya ngoja ngoja, tutasubiria kuona ni kipi kitakapokuwa kinatukia, kama kweli chama hiki kitakuwa na mashiko ya kuzima mirindimo hii, ya kuzima fataki hizi, au utakwenda gawanya chama hiki kabisa. Niruhusu nitie kikomo.